Ndugu wananchi wenzangu wa wilaya ya Karagwe, napenda kutumia fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna ambavyo ametukirimia uhai na kuendelea kutupa afya njema mpaka wakati huu. Lakini napenda pia kumshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutuletea miradi na fedha mbalimbali kwa ajili ya kukamilisha miradi ya maendeleo kwenye wilaya yetu na kuendelea kutusukumia miradi ili wananchi wetu waendelee kupata huduma. Tunaendelea kupokea fedha kwa mwaka wa fedha huu na miradi yetu mbalimbali inaendelea. Lakini nimshukuru sana mkuu wetu wa mkoa, jana kwenye presi ametupa mwelekeo wa mapokezi ya mwenge mwaka huu katika mkoa wetu wa Kagera, na nitumie sasa fursa hii kuwapa ratiba nzima ya mbio za mwenge katika wilaya ya Karagwe. Kwanza kutoa wito kwa wananchi wenzangu kujitokeza kama ilivyo ada yenu na kila mwaka kujitokeza katika maeneo ambayo mwenge utapita, lakini kujitokeza pia katika miradi mbalimbali ambayo mwenge utakagua na kufungua na kuweka mawe ya msingi, na baadaye kujitokeza katika mkesha wa mwenge. Na waomba wananchi wote na nitoe rai kwamba tushiriki kwa pamoja kukimbiza mwenge wetu na kufurahia na kushangilia. Baada ya utangulizi huo, sasa ninaomba nitoe ratiba nzima ya siku ya tarehe 4 mwezi wa 9. Tutaupokea mwenge wa uhuru kutoka katika wilaya ya Kyerwa katika eneo la Maya, kata ya Nyabionza, na tutakuwa tunamkesha hapo kuanzia tarehe 3 kuamkia tarehe 4, na baadaye tarehe 4 hiyo asubuhi saa 1 kamili tutaupokea mwenge kwenye eneo hilo kutokea Kyerwa. Baada ya mapokezi ya mwenge wa uhuru katika eneo hilo, tutaelekea kwenye mradi wetu wa kwanza wa kuweka jiwe la msingi katika nyumba ya watumishi wa afya katika kituo cha afya cha Nyabionza, ambayo mwaka jana iliwekewa jiwe la msingi na sasa imekamilika, na sasa hapo tunajenga nyumba ya watumishi 3-in-1 ili watumishi waweze kukaa kwenye eneo hilo na kutoa huduma kwa wananchi, kwa sababu vifaa vyote tiba vimeshapatikana kwenye kituo cha afya na bado tunafanya kazi mpaka sasa. Baada ya hapo mwenge utaelekea kwenye eneo la kupata breakfast, na baadaye utaenda kwenye mradi wetu wa maji katika kata ya Chonyonyo Mkimea, ambao utaweka jiwe la msingi katika mradi huu wa maji. Kutoka kwenye mradi wa maji tutaenda kwenye mradi wa madarasa mawili, kwa namna ambavyo serikali ya wilaya tumejiandaa kupokea wanafunzi wa kidato cha kwanza mwaka 2008, ambayo tutakuwa na madarasa mawili yanayoingia kidato cha kwanza kwa pamoja kulingana na mabadiliko ya sera. Na kigezo cha mwenge mwaka huu inataka kuonyesha namna ambavyo halmashauri tumejiandaa kwa ajili ya mapokezi ya wanafunzi hawa. Tutakuwa na madarasa hayo mawili kama miongoni mwa madarasa mengi ambayo yanajengwa na yataendelea kujengwa katika wilaya yetu. Mwenge utatoka hapo utaenda kukagua na kufungua gala la kahawa kwenye eneo la KDCU pale Kamahungu, na baada ya hapo tutaelekea kwenye mradi wa vijana. Baada ya hapo tutaenda kwenye chakula, na baadaye tutaenda kwenye ujenzi wa kuweka jiwe la msingi kwenye ujenzi wa ofisi ya kata ya Kayanga ambayo imejengwa kwa nguvu za wananchi. Na baada ya hapo basi tutaelekea katika eneo la mkesha ambayo ni stendi yetu ya Kayanga, na hapo ndiko tutakapopokea ujumbe wa mwenge basi na kusoma risala. Hiyo ndio ruti fupi ya mwenge, lakini nisisitize kujitokeza kwenye miradi, na ninaomba wananchi wenzangu, wadau maendeleo, wazee, viongozi wa dini na wadau mbalimbali wote kwa pamoja na vyama vya siasa tujitokeze kwenye mapokezi ya mwenge, tujitokeze katika miradi mbalimbali itakayopitiwa na mwenge kwenye maeneo yetu kushangilia na kufurahia mwenge wetu wa uhuru. Kauli mbiu mwaka huu ya mwenge wa uhuru 26 inasema Tanzania ni yetu sote, tushikamane kwa pamoja kuleta maendeleo. Lakini kama ambavyo mnafahamu, ujumbe wa mwenge mwaka huu ni amani, umoja na mshikamano wa kitaifa. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi wa wilaya ya Karagwe, tunawaomba sana tujitokeze kama ambavyo mmefanya kila wakati kupokea mwenge kuanzia mwanzo
mpaka mwisho na baadaye kuhitimishwa kwenye uwanja wa stendi pale stendi yetu ya Kayanga, na kesho yake tutaukabidhi katika wilaya ya Ngara asubuhi. Nawakaribisha sana kila mmoja. Mwaka huu mambo ni mazuri zaidi. Tuna wanamuziki wa ndani na wa nje wa kutosha. Tutaendelea kuwapa majina kadri tunavyoendelea kwa confirm. Baada ya hapo nawashukuru sana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi na utu. Karibuni sana Mwenge wa Uhuru oye. Kwa hiyo ndugu zangu, ujumbe wa Mwenge mwaka huu ni kwamba inaeleza kwamba amani, umoja na mshikamano wa kitaifa, ikiambatana na kauli mbiu yake inasema Tanzania ni yetu sote, tushikamane kwa pamoja kuleta maendeleo. Tukiamini sote kwamba hapana maendeleo kama hakuna amani, hapana maendeleo kama hakuna umoja na mshikamano. Kwa hiyo tunachotamani kwamba wananchi wetu tuonyeshe mshikamano, ushirikiano na umoja wa kitaifa ili tuweze kujenga nchi yetu, kujenga wilaya yetu na kuleta maendeleo yetu. Lakini katika mwaka huu tunafanikiwa kuwa na miradi 6 yenye jumla ya thamani ya shilingi za Tanzania bilioni 2.9. Mradi wa kituo cha afya kule Nyabionza tutaweka jiwe la msingi. Mradi wa maji tutaweka jiwe la msingi. Mradi wa ghala la kahawa tutalifungua. Tutaweka mawe ya msingi kwenye madarasa katika shule ya Kanono kata ya Ihanda. Tutatembelea mradi wa vijana na tutaweka jiwe la msingi kwenye ofisi ya kata. Kwa hiyo hayo ndio miradi 6 ambayo utapitiwa na Mwenge tarehe hiyo, na tutaukimbiza Mwenge kilomita 50.5 katika wilaya yetu kuanzia eneo la mapokezi mpaka eneo la mkesha. Mwenge utakapofika hapa mjini tutakuwa na nyakua. Kwa hiyo kuanzia pale mradi wa vijana tutaunyakua, tutaenda kwenye eneo la chakula, na baadaye tutaunyakua tena kutoka eneo la ofisi ya kata kwenda kwenye eneo la mkesha ambayo ni stendi yetu ya Kayanga. Maelekezo yetu pia kwamba ofisi na mkurugenzi pamoja na mratibu wa Mwenge kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanapangwa mapema, wale wafanyabiashara wadogo wanaohitaji maeneo ya kujenga vibanda kwa ajili ya kutoa huduma pale stendi waonyeshwe mapema ili waanze ujenzi wa maeneo hayo. Mwenge tutaupokea kwenye mkoa wetu kama alivyosema mkuu wa mkoa jana tarehe 30 kule mpaka wetu wa Muleba na Chato, lakini kwenye wilaya yetu specifically tutapokea tarehe 4 asubuhi na mapema ikitokea Kerwa. Kwa hiyo huo ndio utaratibu wa Mwenge, na naamini kila mmoja kwa nafasi yake atashiriki kupokea, atashiriki kushangilia kwa namna moja au nyingine ili Mwenge wetu uweze kwenda salama. Wito wangu kwa wananchi, hasa watumiaji wa vyombo vya moto, tunavyokuwa na mbio za Mwenge, tunavyokuwa tunaukimbiza Mwenge kwenye wilaya yetu, tunatoa rai kwa wenye vyombo vya moto, pikipiki, baiskeli, magari na wenye usafiri wowote ule. Unapokutana na msafara wa Mwenge unatakiwa upaki pembeni. Msafara ukishapita uweze kuendelea na ratiba yako. Itifaki ya Mwenge inataka pasiwepo na mwingiliano yoyote katika barabara au katika msafara wa Mwenge, na wale ambao watafuata baada ya Mwenge kutoingilia msafara wa Mwenge. Mwenge unatakiwa uwe na itifaki yake na kila mtu anatakiwa kuheshimu. Hatutamvumilia mwananchi yoyote atakayejaribu kwa namna moja au nyingine kuintafia msafara wa Mwenge, na hasa wale wenye barabara za pembezoni, barabara za mipenyo ya pembezoni kuingia kwenye barabara kuu. Ukisikia mlio, ukisikia itifaki ya Mwenge, ukisikia msafara wa Mwenge, tunaomba tupaki pembeni, turuhusu Mwenge wetu upite. Ukishapita tutaendelea na ratiba zingine, na hasa katika maeneo ya miji kama eneo la Mrushaka, eneo la Kayanga na maeneo mengine ambayo Mwenge utapita kwenye barabara hiyo ya Bushanga kutoka kule Nyabionza mpaka hapa tutakapokuwa tumefika hapa mjini. Kwa hiyo ninawaomba sana wananchi tuheshimu ratiba na tuheshimu itifaki yetu ya Mwenge.